maonyesho yamekuwa mazuri mno kwa sababu tumepata bahati kubwa mwaka huu kwamba wafadhili wamejaribu sana kutusaidia. Tumeona kwamba katika uzoefu wetu kama mna wafadhili wa kutosha mambo yanakuwa mazuri zaidi. Kwa hiyo tunashukuru sana watu wa GIZ, tunashukuru sana watu wa ubalozi wa Ujerumani, ubalozi wa Denmark na ubalozi wa Uswisi na vyombo vingine kama Alliance Francaise, wametusaidia sana kutujulisha kwa madirekta wengine Nairobi, Kampala, pale Kigali na Bujumbura. Tumekutana na hao wakurugenzi wote, tumeongea nao na watatusaidia sana huko tunapokwenda pale kama onyesho haya mwezi wa Disemba mpaka Februari.